Mtake Bwana. Makofi kwa ajili ya watoto wetu wazuri wakati wakishuka taratibu. Sante watoto wazuri. Umetuimbia vizuri, umetuabudisha. Hata imebadilika. Ni roho wa Bwana. Sante tuendelee tukuwapigia makofi. Sante baba, sante mama. Sante mtumishi wa Bwana. Sante baba yetu mchungaji. Tunakupenda, tunaendelea kusema. Umejali kwa kweli. Rai kamanda la wosia. Sante, asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati mwingine sasa ukaenda kumtoa tumishi wetu ambaye anaenda kusimama kwa ajili ya Bwana. Nataka nikwambie kitu. Usimwangalie mtoto. Usimwangalie nani? Mtoto. Mwangalie Roho Mtakatifu ambaye anaenda kusema nawe. Basi naomba makamu mlete tumishi wa Bwana wakati anaenda madhabahuni aweze kutupa neno kutoka kwa Bwana. Makofi mengi mengi. Mengi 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 mengi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. 2022 tunamtaka Bwana na nguvu zake ili tukabadilishe kizazi chetu. Toto, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Bwana asifiwe sana kanisa. Kwa majina naitwa Abigail Malecela. Nimetokea darasa la imani. Ningependa kumshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa mbele yenu, kwa kunipa ujasiri, afya. Na ningependa tena kumshukuru mchungaji wetu Dastan Kanemba kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa mbele yenu. Asante sana. Na ningependa tena kumshukuru mwalimu mkuu, mwalimu Sofia Mwakipesile na mwalimu na walimu wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Andiko la msingi katika somo letu Zaburi 105 mstari wa 4. Nao unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa unaweza kujiuliza, ni kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake na tunautafuta uso wake siku zote? Leo tuna sababu chache za kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake na tunautafuta uso wake siku zote. Sababu ya kwanza ni kwa sababu sisi ni watoto wake na tuna haki zote za kumtafuta. Sisi kama watoto wa Mungu tuna haki zote za kumtafuta yeye kwa sababu sisi ni wanawe. Kama sisi tuko katika uhalisia, mimi siwezi kumwambia mzazi wa mtu mwingine anilipie mchango wa sikukuu kwa sababu sina haki, kwa sababu yeye ni sio mzazi wangu. Ila nina haki kwa mzazi wangu kumuomba nilipie mchango wa sikukuu. Na kama sisi tuna haki kwa Bwana kwa sababu sisi ni watoto wake, tuna haki ya kutafuta uso wake na kumtaka yeye siku zote. Haleluya. Na tunaenda kuangalia katika Warumi 8 mstari wa 16 mpaka wa 17. Warumi 8 mstari wa 16 mpaka wa 17. Nao unasema, Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mstari wa 17 unasema, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Hiyo ndio sababu yetu ya kwanza. Sababu yetu ya pili, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa sababu adui yetu shetani ana nguvu za kutushinda sisi. Tusipokuwa na nguvu za Mungu, hatuwezi kumshinda shetani. Shetani ana nguvu kuliko nguvu zetu za kimwili. Ila tukimtaka Bwana na nguvu zake akatupa zile nguvu za kiroho, tunaweza kumshinda shetani. Maana Mungu anaweza mambo yote. Haleluya.
Na tunenda kuangalia katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka wa 12. Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka wa 12. Nao unasema, vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana sisi tuliokolewa, yapo mapambano, yapo zipo vita, yapo mapito na majaribu mengi. Hata kwetu sisi watoto, yapo majaribu mengi katika masomo. Maana kuna mifano ya majaribu hayo. Labda kuna siku umeambiwa uje kwenye mazoezi kanisani, na huko shuleni umeambiwa uende tena shuleni, unatakiwa shuleni kwa sababu una mtihani labda siku inayofuata. Unatakiwa umtafute Mungu akupe njia sahihi, uchague utaenda wapi au utaweza kuahirisha kukupi shuleni au kanisani. Ila Bwana yetu yupo katikati yetu, kwa hiyo anaweza kutusaidia yote. Ukimwomba yeye anaweza kukusaidia kutatua matatizo yako, majaribu, vita, kila kitu, maana yeye anaweza mambo yote. Amina. Sababu ya tatu, hatuwezi jambo lolote pasipo kuwezeshwa na Bwana. Mungu asipokuwezesha hauwezi jambo lolote. Maana wanasema katika Wafilipi 4:13, wanasema na yaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu asipotutia nguvu hauwezi jambo lolote. Utakuwa kama ni umechoka. Hata shetani akija anaweza kukuvamia, atakuteka na kututesa vibaya. Ila ukimtafuta Bwana na nguvu zake, utapata nguvu za Roho Mtakatifu. Utapata uso wake Jehova, na utapata kumwona yeye katika maisha yako. Haleluya. Kwa mfano kwetu sisi watoto, hata katika masomo yetu tunatakiwa tumfuate Bwana ili atusaidie tukapate kufaulu katika mitihani yetu, katika masomo ya darasani tukapate kufanya vizuri. Tuwe na akili nzuri na tuwe na adabu na heshima kwa wazazi wetu, walimu wetu wa kanisani na hata wa shuleni. Na kwa wakubwa pia. Hata si kwa wadogo, hata kwa mwenzako uwe na heshima na mwenzako. Mmesikia? Hata kwenye Biblia kuna mifano mbalimbali ya watu waliomtafuta Bwana na nguvu zake, na Bwana akaonekania katika maombi yao. Mfano wa kwanza unatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 20. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 20. Tunamuona Hana katika Biblia kuwa alikuwa hana mtoto, na mke mwenzie Penina alikuwa ana watoto. Penina alimdolishia watoto wake Hana kwa sababu Hana alikuwa hapati watoto. Ila ilikuwa hata Hana akiwatuma watoto wa Penina, Penina alikuwa anamcheka sana na kumtukana. Anasema na wewe si uzae wako wako. Ila Hana akamtafuta Bwana na nguvu zake, na Bwana akampambania katika majaribu yake, akapata mtoto anaitwa Samueli ambaye alikuwa ni nabii mkubwa katika Israeli. Hivyo tumtafute Bwana wazazi na watoto wenzangu kama Hana alivyomtafuta Bwana, na Bwana akamuonekania katika majaribu yake. Haleluya. Na mfano wa pili ni Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana, na kulikuwa na vita kati ya Daudi na Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mkubwa, ila Daudi hakuenda pale peke yake, ila alienda na nguvu za Mungu. Maana Daudi alipomwomba Mungu ampe nguvu zake, akapata nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akampa nguvu na akaenda kupigana na Goliati. Daudi alitumia jiwe dogo, ila yeye Goliati alikuja kwa upanga, ila Daudi alikuja kwa jiwe dogo. Tunaangalia katika Samueli wa kwanza mstari wa 17 sura ya 17 mstari wa 45.
Samuel wa kwanza, sura 17, mstari wa 45. Nao unasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na fumo na mikuki. Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel. Hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo Daudi alivyojua kwamba hawezi kumshinda Goliath peke yake bila ya nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu, Daudi akaweza kumshinda Goliath kwa kutumia jiwe, akapigwa akampiga Goliath katika paji lake la uso na akadondoka na kufa hapo hapo. Hallelujah. Na katika mfano wetu wa tatu, tunatoa mfano katika kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 27. Matendo sura ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 27. Hapa tunamwona Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Walimuomba Mungu, walimtafuta Mungu na kumuomba, na Bwana akaonekania. Gereza likatikisika, makufuli akakatika, minyororo ikakatika. Hawakujali mazingira, hawakujali wapo gerezani, hawakujali wamefunga minyororo, ila wao walimsifu Bwana, walimuabudu kwa sababu Bwana wetu anakaa katika sifa. Haleluya! Haleluya! Kwa kupitia mifano hii tunaweza kuona Bwana alivyoonekania watu, mifano ya watu katika Biblia katika majaribu yao. Sasa tuangalie tunazipataje nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tunapata nguvu za Mungu kwa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama chakula cha nafsi yako au roho yako. Maana sisi tunakula chakula cha kimwili, ila roho inakula chakula ambayo ni neno la Mungu. So ukiwa unasoma neno la Mungu, kama unailisha roho yako, unailisha nafsi yako. Tunaangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Hey. Nao nasema, neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Huu mstari unaelezea inaelezea jinsi ya hicho lilo neno linalotakiwa likae ndani yako. Maana ukisoma neno, yani kama unailisha roho yako na roho yako inakuwa inashiba. Kama sisi tunakula chakula cha kimwili, sisi hatuli tu siku moja, labda uko umefunga unakula Jumapili mpaka Jumapili, hapana. Unakula Jumatatu, unakula Jumanne, Jumatano, Alhamisi na hata Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Ila kama uko umefunga, ndio sawa, uwezi kula. Ila kama haujafunga, na ndo nafsi yako navyo hivyo hivyo, inatakiwa ile kuanzia Jumapili mpaka Jumapili inayokuja, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili inayokuja. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mfano na njia ya pili ya kutafuta nguvu za Mungu ni tunapata nguvu za Mungu kwa kumuomba Mungu kila siku. Ukimuomba Mungu kila siku ni kama unafanya connection na Mungu. Yaani kama sisi tunavyotumia simu to communicate, tunavyotumia simu kwa information, kusend information. Tunaweza na sisi kuongea na Mungu kwa kutumia maombi. Tukiwa tunaomba, Tunamwomba Mungu atujalie, labda unataka kiasi cha fedha, naomba Mungu nipate kiasi cha fedha hiki na hiki. Unamwomba Mungu ukapate kufaulu katika masomo yako, unamwomba Mungu ukapate kupandishwa katika cheo chako cha kazi yako, unaomba Mungu ukapate kujaliwa mambo mazuri mazuri mazuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ajali asifiwe sana. Pointi ya tatu, na hiyo tunapata nguvu za kumwomba Mungu kila siku inashikiliwa na Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Nao nasema, akamwambia kwa mfano,
ya kwamba imewapasa kumomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ukikata tamaa kuomba Mungu, itakuwa ni mbaya sana. Utapata majaribu, utapata matatizo mengi. Ila usipokata tamaa, ukajipa ujasiri na kuendelea mbele, ukakaza buti, utaweza kumfikia Bwana, utaweza kupata nguvu zake. Haleluya! Pointi ya tatu, kwa kuishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, unakuwa mtakatifu. Maana kuishi maisha matakatifu unatakiwa usome Biblia, uwe unafunga, unaomba, unasoma neno kila siku, usisahau bila kulala. Kabla ya kulala unaomba, kabla ya kula unaomba. Yani maombi ndio yale mbele yako. Yakitoka maombi ndio yafuatia mambo mengine. Yasikuchanganye yote, maana bila maombi huwezi kufanikiwa katika masomo yako, huwezi kufanikiwa katika kazi zako, huwezi kufanikiwa kitu chochote. Maana maombi unatanguliza kwanza maombi afu ndio unapata kitu kingine. Tunaenda kuangalia katika Petro wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni mtakatifu katika mwenendo wenu wote. Hata muone Biblia inatuambia sisi tu tunatakiwa tuwe watakatifu. Tunatakiwa tuwe watakatifu kanisa. Tunatakiwa tuwe watakatifu. Haleluya! Pia kwa kuhudhuria ibada na kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Kuhudhuria ibada sio huyo unahudhuria ibada ya Jumapili tu mpaka Jumapili inakuja. Unatakiwa uhudhurie seminar kama ipo katikati ya wiki, unatakiwa uhudhurie ibada ya kanda, ibada ya zoni, ibada zote katika mikesha, ibada labda ibada ya hapa kanisani katika katikati za wiki, sio Jumapili mpaka Jumapili. Na hata katikati za wiki tuwe tunakuja jamani. Haleluya! Haleluya! Waibrania 10 mstari wa 25. Waibrania 10 mstari wa 25. Nao inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri wanavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo tusidharau ibada za katikati ya wiki. Tusidharau ibada ya katikati ya wiki na mikusanyiko ya zoni na ibada zingine za kanda, semina, mikesha. Tusidharau. Haipaswi kuwa mtu wa Jumapili mpaka Jumapili. Atulagi chakula Jumapili mpaka Jumapili. Tunakulaga Jumatatu, tunakulaga Jumanne, tunakulaga Jumatano, tunakulaga na Alhamisi na Ijumaa. Haleluya. Nikiwa namalizia, tusipomtafuta Bwana na nguvu zake, basi tutaishi maisha magumu katika wokovu. Usipomtafuta Bwana na nguvu zake, utaishi maisha ya majaribu, utakuwa na vita, magombano, marumbano katika familia yako. Maana adui shetani atatuteka na kututesa sana. Usipokuwa na nguvu za Mungu, shetani ana nguvu. Usipokuwa na nguvu za Mungu, shetani anaweza akakuteka na kutateswa sana. Utakuwa sio mtu wa kufanikiwa. Darasani utafeli, kwenye kazi yako utafeli, cheo utashushwa, utakuwa uzuri kitu chochote, utakuwa ni mtu wa yani mtu wa kushindwa, wa kushindwa, wa kushindwa. Ila ukiwa na nguvu za Mungu, utakuwa unapanda, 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 utakuwa ni mshindi, utakuwa ni mshindi. Na Mungu anawataka watu kama hao wakiwa watakatifu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hivyo usalama wetu dhidi ya asira za shetani ni kumtaka Bwana na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuhudhuria ibada, kwa kuja ibada za katikati za wiki, kwa kuishi maisha matakatifu. Hapo tunapata nguvu za Mungu za kumshinda shetani dhidi ya hasira zake. Haleluya! Haleluya! Mungu wabariki sana.
Amen, amen. Basi naomba tusimame ili tuweze kuhitimisha. Ningependa nijue mtoto aliyetuhubiria ana miaka mingapi? Miaka mingapi dada? Miaka 12. Darasa la ngapi? La 7. Jamani makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haya ambaye ameyasema hapa, wengine wana miaka 20 hapo. 50. Mungu akubariki sana Abigail. Amina. Ni malezi mazuri ya wazazi. Malezi mazuri ya walimu. Ana ujasiri. Ametiririka kwa point. Unajua vitu ukipewa tu mdomoni kama kwa sehemu uviishi, hapa uwezi kusimama dakika 5 ukaenda hivyo. Utajichanganya tu. Lakini inaonekana haya ndio yaliyoko kwenye nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe. Chochea. Mungu ana kazi. Naomba sasa ni waombe watoto kwa sababu ya mazuri tunayoyaona. Vitu kama hivi ni vya kuviendeleza, kuvichochea. Wanasoma lakini pia wanakuja ibadani, wanajifunza. Mungu anataka tuandae kizazi chetu kwa ajili ya kesho. Wazazi na walezi, vitu vizuri wavitokei tu. Vitu vizuri wavitokei tu, huwa vinaandaliwa. Yani lazima mzazi utenge muda na watoto kwa ajili ya mambo ya kiroho. Jambo linalosikitisha sana, wazazi wengi wanatenga muda kwa ajili ya mambo mengine. Yani hawana muda hata walisali moja wa kusoma Biblia na watoto, kuomba na watoto. Na mimi niseme tu wazi, wakina mama mna nafasi kubwa sana, kwa sababu ninyi ndio mnakaa na watoto sana nyumbani. Na ndio maana Biblia nasema mtoto akiharibika ni aibu ya nani? Mama anaonekana ndiye kwa sehemu kubwa wa kulaumiwa, kwa sababu hakutenga muda mzuri, hakulazimisha muda na watoto, hasa muda na Mungu. Muda na Mungu. Hivi ambavyo amevisema huyu havitaondoka vyote. Vingine vitabaki ndani yake, maana amejihubiria mwenyewe pia. Na sasa hivi ndio vitamkumbusha anapoendelea na maisha. Atafika mahali atakumbuka lile neno aliowahi kuhubiri. Nakumbuka miaka mingi hapa mwalimu Ana yupo. Au yuko wapi? Ana. Anahudumia watoto. Miaka mingi sana hapa Magomeni, Ana alihubiri hapa. Akiwa naye mtoto tu. Ile ibada siwezi kuisahau. Alihubiri habari ya Yusufu. Na leo Ana ni manager. Yuko na kazi nzuri. Anamlea mama yake. Anakaa kwenye nyumba kubwa ya kifahari. Anamiliki gari. Mungu anambariki na kumbariki na kumbariki. Lakini alihudumu hapa miaka mingi sana akiwa mtoto. Siwezi kusahau. Kile kitu kiliendelea kukaa ndani yake. Ni huyu hapa. Kwa wale ambao hawamfahamu, mimi huyu ni mshirika wangu na nimemlea tangu mtoto. Na sasa nahitaji kula mafungu yake yote ya 10 na sana. Na Bwana amemuinua, ni manager sasa, ni manager. Lakini ukweli mafungu ya 10 yake nakula. Na sadaka zake nyingi nakula. Mungu amempa heshima, anakaa na mlea mama yake mzazi, wanakaa kwenye nyumba nzuri hapa Dar es Salaam. Anamiliki gari binafsi. Nimeshangaa tu kwamba mpaka leo vijana hawajamuona. Mmeshaona? Alafu akienda makanisa mengine.